Hey, wacha. Kuna mtu hapa anataka kuharibu mambo yangu. Anasema ati anataka kunipangia mrembo, ajui Racheal ataniletea shida kubwa sana. Hiyo maneno hapana. Sijui kama tunaelewana. So, nitajipanga siku hiyo ingine. Mimi nimekuwa hapa Kakamega sasa siku tatu. Na bado siondoki. Mpaka mutanizoea. Ndiyo? Kwa sababu hata mimi niko na mpango ya kuwazoea. Ndiyo tukifika hapo mbele mkijaribu kupiga kona, mimi nitakutana na nyinyi. Sio kama tumeelewana ndugu zangu watu wa Kwisero. Tuko pamoja? So, otherwise mimi nawapenda sana. Wacha nimuite ndugu yangu, Mheshimiwa Moses Wetangula.